Amagaga yo kwane kibi minano bitano na bitatu bi ligi yenkoyo ya FKF wa ikende ga siki ya kani binano ibyo ni kubona abagasore be club kya AFC Leopards ko kwana Victor Mune na boy gonsidin lokale banyara ko ba West Tokyo na kurari merobiri yabana muno ACE season yega ni ko Victor Mune anyara ko baga gotema ngarenge tukwane kingo nyonse ari kiguru kinyinge eri ko ebera ege koro Tokyo gold bose golden boot e kero boy gonsidin lokale ni rane anyara ko baga kurira ngani ga kwane kiyango kibare kwane kiya ko imuke bunyango ngo ACE club yo kya AFC Leopards. I believe kuna si kila saa utawin poa. Saa zingine una win viadli lakini kitu ya maana ni kupata points. Dot kuna kazi mob sana ya kufanya kama tunataka kuchukua title. We still have a long way to go. We still have a lot of things to work on. Kwa wachezaji kwanza ni tuzidi kuwork more. Haijakuwa easy na jua haijakuwa easy but tunaweza fanya poa zaidi. So tuzidi kuwork more, tuzidi kupush zaidi na tucheze poa. Tucheze poa na tushinde. Si tucheze poa tena tu draw ama nini. Pia kama fans pia ni wazidi kukama hata wakuje wengi zaidi mpaka ikwe mahali sasa hawawezi ka pande mpaka kwa maukuta huko wazidi kukama lakini pia wasikuwa violent this season wasipokuwa violent tutawaambisha sitazidi kupush au pia wazidi kupushiana wakama first of all team nataka ku win league na team ama hiyo cup so na personal targets sina specific number but I'm aiming for the top scorer.